You skip. Maja. Ah, jamani. You skip. Bukwamas, bukwamas, bukwamas hata kuruka kamba. Alafu mtatumiwa. Mwasoma nini? Yo ndo jokese sieti. Haya. Tiny stress, man. I'm getting to a stress. I'm coming for you, baby. Salome, salome. Rose. Where Alice? I need your faces. Doreen, I want to see you. Emily. Mukoma, Mukoma, fanya nini hapo? Mwani dula. Nyinyi mwalimu itani. Mwari fresh. Nyinyi mnazima mtoke ni watoto wacheza. Mwajua kurefresh watoto. Ibura Chinga, Chinga baby. Where were we? Where? Where? Ukupiwa kwa ina, weza otaka wane nini ya? Mimu nyara sijatoka. Shika na mimi nicheze pale tuma. Njoo shika mimi na nzuri, niruke na mimi. Shika hiyo. Nzuri, basi washika. Tungoje. Nzuri kuchina usishika kamera. Kwa kana kwamba na anza leo kushika smartphone wewe. Haya. Yeye na yali Hayden. Chocho uko. Aliyezi nimesema lengo. Penja. Form 4 is refreshing. Form 4 is ready for KCSE. Refreshing. Bishop, why are you not smiling? Atia wewe. Niko harusi chakula chakula. Mama, ehe, kideri mchunga kiporo. Eh. Nategemea kiki gani lakini?
Nitoroba hizo. Harusi tabaga gani? Dunia basi, dunia basi. Mbona amestopia wewe? Pa mwimbi. Kante. Dagaa, Kanze ndo kwa nchi kwa video.